Like hata kai look niko nayo. Uko ndani ka panty, ka bra, hizo ni mamtumba tu. Cheki hiyo katisho hivyo veka mingarangara hivyo, longi, viatu hizo, hizi zote ni mtumba. Kofia, mtumba zote kabisa. So mse hata kama anataka look kai yangu, mimi sasa ndio baba yao, mimi ndio mama yao, mimi ndio yani mganga wao, kila kitu yani mimi ndio mtumba hiyo sasa.